mstari wake 22 eti ya kwamba anawajua wao. Anasema usiogope. Wewe mwenyewe unafika leo anakuambia Lucy usiogope, usitulize. Sasa mimi wananipa zamu ya kila Sunday nifanye kazi, na nikikataa kudeni maka ndio hivyo nitaishaje? Anasema hapa ya kwamba usijiulize utaishia kesho, maana kama ulimwengu umekataa Mungu, hawana muda na Mungu ni kwa ajili ya kazi hizo. Si ndio? Anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, na mengine atafanya nini? Atusome. Tusome Mathayo sura ya 6 mstari wa 31. Mathayo sura ya 6 mstari wa 31 tutaishia 33. Mathayo anasema hivi, yule Mathayo sura ya 6 31 anasema eti basi ninyi, au ni wanani anaambia wale wale anaomwamini, eti basi ninyi msisumbuke mkisema tutakula basi sisi nini? Si watatutosha kazini? Si kazi itaisha, tutaisha Denmark? Si marafiki watatuacha? Si wale walitupenda watatukataa? Wengine wako naenda kule kwenye wanaenda kitini kule, ndio maisha itajulikana, itajulikanaje kama na sisi tunapaka Ulaya? Unaona eh? Ndio nakutana, nikutana nisikia hata sijui kama wakati nifika Tanzania muda ulioisha, nisikia wamama mmoja wanasema eti kuna wengine wako naenda wakati iko Ulaya iko sawa. Si ndio eh? Akisha kwenda Afrika anataka nenepe. Mule mko wa baba, mko wa mama, bwana wake na wanaume. Wanakwenda na jitoa heshima kutokanisha mashindano. Anakuwa upata hivi. Eh? Eti kuna kwa hivi. Kila viungo vinakuwa vya kunene pale ndio. Sasa akishafika kule ndio anasema atatoka Ulaya. Itu atujuaje kama mimi niko Ulaya? Wakati Ulaya kunene pale gonjwa. Kunene pale huko huwezi kazi. Ukiwa mnono sana huko Ulaya. Hata watu wanapokupa kupatia kazi kwenye makundi manani, kwenye industry. Afrika, hiyo ndio hali ya Afrika. Hiyo ni roho wanani, hiyo ni roho wanani wa umaskini. Ambao tunatuma watu wanakuwa hivyo. Ya bado ukaidi mbele za kama ulikuwa mlele jina la Bwana libarikiwe, iwe ni kwa sababu ya Mungu. Mungu mwenyewe atakupatia mfano. Ndio hapo nakwambia pale Mathayo sura ya 10, usijiulize itakuwaje. Hata kuwa unene wako, hata kuwa hali ya kama ni sababu ya Mungu mwenyewe atakata njia ya vile utaishi mbele kule. Sema amen. Lakini hawa wanaokataa, anasema hivi mwile 6:30 yake na moja anasema, basi msisumbuke ninyi mtakula nini, mtavaa nini, au mtakunywa nini msipotumia pombe, au mtavikwa nini, au ni 31. 32 nasema, kwa maana hapa anasema mambo eti, kwa maana hawa ambao mnaowajua ulimwenguni, hao mnaowajua wanaenda mdisko, hao mnaowajua wanatumia mvinyo, hao mnaowajua wanatembea kwa njia hizo, eti kwa maana tusome ile sisi wote, wanasema 32, eti kwa maana hao mataifa wanatafuta tafuta maneno kama hayo, vitu kama hivyo ndio wanayokusumbukia, lakini nini sababu Baba yenu anajua ya kwamba mnavihitaji pia na ninyi wendapo hilo. 33 nasema, ndio kwa maana lakini ninyi mutafute kwanza ufalme wa mbingu na haki yote. Eti na hii nyingine yote ulimwengu unaotafuta atafanya nini? Ataongezea. Sema amen. Mnaona hii habari? Mwanadamu kuweza kuelewa hiyo. Maana mwingine atakuuliza hivi, wewe utatuliza. Sasa mimi niki kweli hii habari pasta na tu wakati mimi utasema ni habari ya pasta hii nayo na ubiri kwa sababu. Hii habari pasta nayo ishi hivi. Analohubiri hivi si tuko Ulaya. Sasa kama hapa deni madamu kwa aishi kabisa, mtu aende kwa kazi Sunday si watamfukuza kwa kazi ataishiaje? Reality, in fact that's the reality. Sindiyo? Watu wana lazima waende kazi. Lakini ninawaambia, nimesoma dini, nimesoma theolojia. Na wakati ya statistika kwa utafiti wa makanisa, kwa nini kanisa linashuka chini leo, watu wanamkataa Mungu?
statistiki ambayo tuliona jibu kubwa tulioiona katika haya ni ya kwamba government ime implement system ya kuondoa watu mahali ya dini ya kuomba Mungu na waingie katika hali ya kazi ili nchi zitajiriki. Sababu siku moja hata saa moja kikazi kwa namna ya nchi, acha nikupe mfano. Uliona hapa ndio nyuma sikalitosha store being the Denmark. Eh? Mwe siku ya kuomba kila mwezi wa tano tarehe moja, si ni tarehe moja ya kila mwezi wa tano alikuwa anakuwa bill store bill the Denmark. Kila tarehe moja alikuwa anakuwa store bill the Denmark. Ilikuwa tokea zamani kwa mababu na mababu. Tokea Nefsa miaka 900 iliyopita wakati dini iliingia Denmark. Ndio miaka dini iliingia Denmark. Miaka 900 iliyoisha. Hapo ndipo Ukristo uliingia Denmark. Unaona? Sasa wakati huo ukaingia wakawekaga ile ile wanaita store building wakati ya kuomba. Wakati uamsho unaanza kukomaa ili kukomaa hiyo mpaka leo. Hata Yesu alitosha ile siku. Unajua budget tulifanya sababu ya siku hiyo moja pekee. Siku moja. Hiyo budget kama unakumbuka ya Peter TV, hela ngapi watapata kwa hiyo siku moja kwa wakaaji wote kama su. Milioni ambao wanakaa Denmark. Sema kama su. 5.7 ambao wanakaa Denmark. Unajua milioni ngapi walichukua kwa siku moja? Ya kukava security ya nchi, ya kukava kusaidia watu ambao wako katika shida huko, na kukava pia social life Denmark kwa siku moja pekee yake. Sasa hii system waliimplement Denmark sababu ya kuondoa watu kwa kutafuta Mungu na waingie katika hali ya kutafuta pesa. Kwa hiyo kila mwaka statistiki leo tunakuta na kila mwaka kanisa moja inafunga Denmark. Kila mwaka moja kanisa moja inafunga Denmark na inaweza kuwa bar au inaweza kuwa restaurant. Kila mwaka kanisa moja inafunga Denmark. Mnajua ni kwa nini? Hakuna watu wa kwenda kanisani. Watu wako kazini. Watu wako busy. Ile saa ya kwenda kazini na saa mingine kwa leta ni saa ya kuingiza hela. Unasikia tatu? Si saa nyingine za kuingia hapa tunafanya hapa ibadani. Zile saa mbili sisi tunazi-invest kwa kutafuta mambo ya rohoni. Lakini zile saa mbili kwa leta. Saa moja unalipa ngapi? Tuseme minimum ya roni Denmark. Unalipa 10 krona. Saa moja minimum. Sindiwe. Sasa wewe ukimpa una corona. Hii ni corona ngapi hizi? Sasa unatosha tax. Unazidisha kwa namba ya watu wanaokaa Denmark. Kwa hiyo sana milioni yani miliardi ambayo inapatikana kila mwaka. Sasa inatuma watu wanatoka katika hali ya kuwa wanatafuta hela. Watu wanataka wawe rich. Bahati mbaya. Wanasabia hii iko katika mambo mengi iko na wapa historia ya nchi kulingana na mahubiri haya. Wanasabia siku za kuishi za mwanaume Denmark. Watu mwanaume ambaye mwanaume siku za kuishi kwa mwanaume the male wanampa miaka 78. Hiyo ndio statistiki ya watu miaka 78. Yaani wanaume hawazidi hapo. Wengi wa watu wanakufa Denmark wanakufa miaka 78. Kulingana na leta, wanaume hapaswi kuvuka hiyo miaka kulingana na hali ya maisha ambayo ipo Denmark. Na mwanamke wanampa miaka 80, 80 years. Kwani mwanamke ndio anakufa, wanaume wanatumika sana. Wanatumika na nguvu sana, wanakufa kabla ya mama. Ndio maana kwa mama wengi kwa wale wanaume, wanawake dunia nzima, bali wanaume wanakufa. Unaona? Ndio kiangalia nyumba ambayo ilistawi vizuri. Bado wanazaa sana lakini wanakosa kuishi zaidi ya wanaume. Maana wanaume vichwa vyao unajua usumbufu wa maisha kwanza kwa katika kitu. Hata nyumba upate ukose mtu ambaye anafikiria sana kwenda hata mama kuna hela aje. Yule ambaye ana mzigo wa nyumba kiwafikiri ni baba. Ndio maana wababa wanakufa mbio mawazo ndio kwa baba wanakufa mbio. Bahati mbaya, wakati mtu anafariki, hakuna yule hata mmoja wamezika naye na korona mtu.
shida ambayo iko. Hata mtu huyu resource, hata mtu huyu hakuna mtu amezika na corona. Na hao watu wanatoa kwa nini wamewasabilia miaka 78? Mnajua ni kwa nini? Kwa nini wao wamewasabilia miaka 78 miaka 80? Mnajua ni kwa nini? Ni sababu ya magonjwa. Vyakula vyenyewe wanavyo vitengeneza kwa sasa sababu watu wapate urahisi wa maisha. Vile vile vyakula wanatia chemicals, hiyo chemicals wanaweka ndio shida kubwa inayoishi na umaliza maisha ya watu haraka huko. Baba yangu Afrika alikufa, tata yangu mzaa baba amekufa na miaka 114, tata yangu mzaa mama alikufa na miaka 110. Hapa Serande fotokutana maisha kwetu watu wa apart from vita, Afrika watu wanaishi longer. Unajua kwa nini? Hata kwa maisha yako mbaya watu wanaishi longer. Unajua kwa nini? Watu wenyewe wanakufa na kuna vita, wenyewe wanakufa hawana dawa ya kuweka na namna kwenda na dawa, si ndio? Hiyo iko hiyo, hawatusaidii sababu hiyo ni accident. Watu wamekufa na accident, sasa watu wanakufa na accident whole life. Lakini kwa namna watu kuishi, Waafrika wanaishi miaka mingi sababu they eat ecological. Watu wanakula chakula kina nguvu, kinajenga miili yao. Unaona? Na pia kile kile chakula kina nguvu sababu hakina kitu kingine kinachanga. Kiko very pure. Maana utakutana na tatanga na ngwani kwa maziwa ya asili. Amen. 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 In fact, hiyo ndio fact. Unaona? Utakutana na mama wa miaka yako hana nguvu sana hapa Ulaya. Bali uko mali ya Afrika, kama uko mali ya hapo, ulizaliwa ukaanza na chakula ya hapa na wote kwa kama hiyo. Lakini nguvu zenyewe unazo kwa miaka yako. Utafute mtu mwingine wa miaka yako hapa. Utakutana hamna nguvu moja naye. Hiyo nakwambia, ni utafiti. Hiyo ni kweli. Kitu kiko tunataka kusema hapa, Biblia inasema hivi. Ndugu wapendwa, tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yote. Eti haya mambo ya dunia inayotuma watu wanakufa mapema, wanafariki mapema, wanaacha mambo kunayasumbukia mapema, hawaende kanisani, wanakufa haya, wanaanza kusema Denmark. Wasikuliza watoto wetu hao. Hata mimi natoka chuo, sinatoka chuo, natoka chuo na nimeanza chuo, na mimi hapa, si ndio? Wala wakati watu kuna kupresenta kwa masomo, nasema mimi ni Mkristo mpenda Yesu, ndio vile nasema kupresenta kama wakati ya masomo. Wao wanatupresenta nasema unatokea wapi? Unatokea wapi? Mimi natokea mimi kwa Yesu, mimi niko mbinguni, nampenda Yesu sana. Hapo ndio tena hapo tukifanya nje. Mimi ndio mimi sisi. Sisi. Kanisa linapaka tena watu ndio makambi tuko na rufaa. Tunampenda Yesu sana yule jamaa. Kama haiko kweli hatuko. Mimi wakati ninafanya presentation yangu shuleni, sikosea kusema kwamba niko Mkristo na mpenda Yesu. Hilo linakuwa kama presentation yangu. Kwani hiyo ndio valor, hiyo ndio haki, hiyo ndio legitimation yangu. Ndio kitambulisho changu. Hiyo ndio natembea nayo. Ndio sababu tuko hapa. Maana najua masomo yatapita. Cheti itapita. Hata unaweza ukaipata hiyo cheti na kukosa kazi. Lakini aliyena siri ya kazi yule Yesu anayetuita hapa kwa hapa leo. Amen. Haleluya. Anasema hivi Mathayo 6:31. Anasema ya kwa 32. Anasema kwa sababu mataifa 31 anasema basi nyinyi msisumbuke mkisema tutakula nini? Tutavaa nini? Tutaishi aje? Na tutakunywa nini? Mkisha marafiki zenu wakisha mna mia wana pombe ni zambi. Pombe ni zambi. Lakini mtu wa dunia utamwambia hivyo. Atakwambia Yesu aligeuza pombe kwa divai. Na mimi nasemanga hivyo. Yesu aligeuza pombe kwa divai. Si ni uwezo ule ule alitupatia? Aligeuza maji yakawa divai. Haiko vipi? Yakawa divai, yakawa pombe, mvinyo. Si ndiwe? Si ndiwe wanasema? Tunawaambia ile ile uwezo Luka sura ya 10:19. Ametuweka hiyo hiyo uwezo mmoja, anasema ile niliyoifanya huyu utayafanya zaidi. Haiko hivyo. Sasa nakwambia maji tukishota pale kwenye bomba, tuna
tunaileta hapa, tunaiwekea mkono, tunayaonea, yakigeuka pombe hapa, yanageuzwa kwa kuwa pombe, na mimi natumia. Sawa, haiko pombe ya maji. Hiyo ni Roho Mtakatifu, sio maji, sio pombe ya mwanadamu. Maana hajaweka chachu. Hakuna mtu aliyeenda akaivundika akaitia mahali, alafu ikakuwa na chachu siku tatu, kisha ndio inageuka kuwa pombe. Lakini Roho Mtakatifu ameingia, amebinua. Ni kama vile Birika na Betsaida, Roho alikuwa anakuja imoja, na wakati maji yanabinuka na Roho Mtakatifu kuja akaingizwa ndani wa mara kwanza, alikuwa anafanya nini? Anapona. Yaani ile maji ikisha tukiombea inageuka kuwa pombe, kifanana kabisa kwa pombe, sio pombe, ni Roho Mtakatifu. Sema amen. Ndio maana maji pombe ya Yesu Kristo, hata wateolojia hawajaielewa mpaka ufunuo wa Roho Mtakatifu mwenyewe. Unaona eh? Mpaka Roho Mtakatifu, hiyo pombe ya Yesu, mvinyo wa Yesu, mystery, the mystery. Yaani pombe za maana, Biblia inasema kwamba pombe ni dhambi, baadaye iitike kwamba pombe iko kweli. Haiwezi kufanya vile. Ndio maana watu wengi wanafungwa na pepo za dunia. Wengi kitu cha kwanza kinawafunga zaidi. Na watakuta watakukumbisha, wameangusha na watu wengi. Na wambia Yesu alikuza mazikuwa mvinyo. Anakuletea mavasi, asiyeelewa katika Biblia, anakuletea kwamba hivi ni Biblia inasema. Lakini kitu kenye kwa watu wanakosa, is the lack of understanding. The lack of understanding. Ndio maana wavijana wengi wameanguka. Maana wanaona wachungaji wengine wasioelewa, maana kuhubiri injili yako kwa madhabahuni sio ndio wokovu wapendwa. Mtu kuwa mhubiri naiko wokovu, kubatizwa kwa maji mengi hayakuwa wokovu, tate hayakuwa wokovu. Papa Yesu kusema mimi ni mwimbaji mkubwa, hata kwenye unaenda unakulipa hela, sio wokovu. Hatuende mbinguni kwa kuimba sawa, kwa kuhubiri sawa, hatuende mbinguni. Tunaenda mbinguni ni kwa nini? Tuisome. Tuisome Waebrania sura ya 10 na 12. Hebrews chapter 12. Waebrania sura ya 12. Tuko pale na mstari wake wa 10 wa 14. Tutaishia 10 wa 15. Yako nasema jamaa, naongea vizuri. Yeye anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Yangu inasema hivi. Yangu ni ya Kiswahili ya Kongo, anasema tafuteni salama pamoja na watu wote. Ya mama interpretation yake iko nzuri sana pale kwa hili. Tafuteni kwa bidii amani pamoja na watu wote. Hawakwambia utafute amani na baba yako pekee, na mama yako pekee, na ule unayempenda pekee, na ule usiyempenda umwachie pale. Anasema kwa bidii, sababu wakati mwingine unaweza choka, sio ile ya kuchoka. Ule simtaki tena, sipendi nisikie tena ule maisha yangu. Ule alifanyaga hivi. Ule anasema kwa bidii na watu wote. Na nini nyingine? Mwiyako mama. Na huo mtakatifu. Angalau hapana mtu atakaye mbona Bwana asikuwa na. Unasikia yake kwa nzuri sana pale mwenyewe. Hiyo vile ndio ile neno inamaanisha. Kwani hii amani na watu wote ndio inaleta utakaso. Bila ule utakaso hakuna atakaye mwana. Interpretation yake Kiswahili ya Tanzania inasema vizuri sana pa. Hiyo ndio origin ya nani ya neno hili. Yangu nasema tafuteni salama pamoja na watu wote, na utakaso pasipo huu hakuna atakayemwona Mungu. Hapo wanatia na utakaso, lakini hii na utakaso inatoka ndani ya ile salama na watu wote. Maana salama kwa watu wote Mungu msamaha. Unaona eh? Salama kwa watu wote, jambo la kwanza ni tunajificha kwa ndani huko msamaha, wasamehe kwa adui wako. Alipiga huko mpe na huko apige. Si ndio eh? Anasema tusimpishe kisasi, akichukua mali yako usiende mshtaki, usiende kwa polisi. Polisi wa Yesu Kristo, sema amen. Amen eh? Anakwambia wakikufuata wanataka ukuue. Pale ulipo sasa
Tulisema Mathayo sura 10 mstari wa 20 na 22, anakuambia usijiulize nitasema nini, maana wananipiga wananionea. Anasema yeye mwenyewe atafanya nini? Atakutetea. Sema amen. Haleluya. Amen. Sema Bwana atanitetea. Anasema kwa nini magonjwa inakuja? Kwa nini magonjwa inakuja? Tuangalie Ufunuo sura ya 3 mstari wa 10. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 10 kuna siri ambayo iko ndani. Tafunulie. Sura ya 3 mstari wa 10. Soma pale usikie mambo. Anakuja kufunga ndoa na wanawake.
sawa, Denmark iko sawa. Tuko na 75% ya divorce Denmark. Mnajua ni kwa nini? Mnajua ni kwa nini? Sababu watu wanataka watu wapendi amani na watu wengine. Amani ndio imekosekana ndani ya manyumba, ndio kwa maana divorce ziko nyingi. Amani. Watu hawatumiki na bidii sana kwa kutafuta amani. Wanafanya na bidii kwa kutafuta pesa. Wakati ndoa ni mlango wa mbingu au jehanamu ndoa. Ndio maana kama utafanya ndoa siingie ndani kama mtu. Maana ndoa kuna njia mbili katika